Pastor Kasuki akuje aombe hayo matoleo yani yoga mwe yani omu kana mwe jayo tani pi ni asia kila umwe niwe ka utondo etwite na nengi nenda mtungi ambea dembo ni nena na ne yunga mamwanyani pondu wa nyumba sikitu mwishi wa Mungu kuna mwingine hapa na leo. Yehova ngai mwene milogonde ile wa mwe waitu Yesu Kristo nasani maseo makiwio niki twende na ukudhaida twende na ukunene bia twende na ukuita ngai nundo ba yunge ta ku Yehova lawa mbie tunande na sio ndei la tusiona na tutasiona twende na unene bia isito ya ku Yehova kiwio niki nyumba neno ila Yehova ngai utwetie nikenda toge kuma asia mwendoa waito David Yekandi na nitwe gona udhaidi na nitwe umia ndembo na nikuwe tena moko makwa Yehova ngai nitwa boya taka meni ya Kristo Yesu nikenda ukamilesie unakuondwa uthukumi waku mwe ingai lima endoa lama ete mwe Yehova ngai lima mehuko yo na imaone kanea unababata ni mo na maundu ni mo Yehova ngai kanene kondo wa nyumba sio mwe ingai Yehova ngai akoka taiwe na koka nene mwe maundu onde mwe ingai tuye tembe waku tutelie mwe yo na tukienda yana kuminukilia Yehova ngai kala na itu kubikala tu kuminukilia sieto ni ya Yesu Kristo ni twa boya amen. Asante tena shukuru inarudisha program kwa MC yeo aweze kuendelea. Amen. Oh, yes, na amen. Isaila de nenge do de mona nusu ya dela. Ko ila o ke la toka di. Na isa ba isa mo nza na nusu.
Thank you. What's that? Kiduki? Na nimwende one ni wake. Niende ita siana siake siao. My enjoy kana my job. Na yu kila tuasia. Tuasia ngaya muye onesa. Nundu nauna tusuwe ya ingin onesa o ibanesa udukwa. Lakini kuduka tia yu kwa ikuwa nse anduku. Eni kana kivi kena kunengwa direction ilanseo. Hina bingisi ya onena. Nundu tukambi ya onena. Tuende ya omono. Upesa ubiko kwacha. Emu vea. Komano nilikuwa nikumukethia ibindani ya chepa mwaseo na kwa ni museo kwa isironi Patrick Kandi nye mwana wa Kelly wa David Kandi mwatu nyase ingi mesi mtumeo kwa mabiazala lao na kuna kwa maundu alama ingi una kuna ni mundu ambe tuindo napigiwa munyu kutakivu na mangoima ingi mangoimbe wa dhantatu Kandikite andu maimuma kalawa, mudumukwa mwe etao wanza, na andu ingi. Kuhu, ndewitu,
anaisa yuti ayau na ndini wau kautu na mutu waketuwa wa munyu mutu isipalatui na ndini wakamwe kio kamwe tukawala ni jena JT kuhu mutabie bae gandhi maimumbea imeze undu waide kuhu niti isipi bango ya chao ya mutumeo ya sala tukunie na keneza and the business partner ya wa dad na atu sukuma chao mbe kuhu kilangu asia unuwe brigade commander witu hengi wana kita kana squad platoon yungeme u bebe ndo achao askali tome ndo meingi atatu kanao omwe kanele kulinga na chao na ratba ya kikosi brigade commander witu kana chief inspector whichever case ni wana niwe kata ni wa land down so nani wakusimama mbele moja wenu hakuongea hakufanya nini aliamka tu akaenda hospitali sivyo na hiyo ni ishara ya mtu wa amani anaendanga tu mnamsubiri na hata rudi kana moyo tu kwa mnane na njia yumela au kishaki bona ati mwana ni wewe mkutiwa yani mwana tazii wote galatia tele matuko mengi mno zambe hizi awani na mionie Neta mineta mazami yongo elinana. Nina kwatie kitino cha yoni manachao. Kana koka ndike ndo ake kitata. Katende tiata. Kou onendo wokie ngwene nitakuheshimu. Sawa? Na huyu jamaa ambaye nimekuwa nikimkanyanga kanyanga kidole. Kaozi kwote na atindi ana mau na either we do. Ngiwa msioka. Ikona maze chao. Ndoto. You know how to tongoe siji. Cho ndoki laki chekandi. Nyenduke wang ayenuke buti tinde umbe tifikabuka na chao kilange dia wikite mibango ngeti kila noka nenga kaindi wakwa amen sawa yeah oh dika ukana nisia kilombo nya nyenga kango ne mabiasa la makwa ni tiuke ni kebdi kununga yo kwekara kungadi mabai kandi ikanga yu musamoto enu tu ebau yu manda itu enu rulamu ya dimando ala mechao kakwa tiki nene ziwa ethe witu kutu na mugo ethe witu kutumua tika to nika na bingu waka chao kando kuenda kwete kelele pao kwa David kandi usiusui kalondu une hile na tindange muma asia ngimu ya hii mfalme nono zumbi unu za ubitia ila tuindo na shere nunu kwa mpango lati ibangi tanina ake kimu ya eshimiwa makao ngamia ngaliwa na umealangi makao ngoke labuide kani Leya kaonga mabuu nganyaka onga mabuu nono ndumandi temiti eh lakini jukiye kata ya peli kimi pango ya ngai nondu onde wikachao inane wangai lakini nongela sasa no adole sio bo askali askali no ukchange awano maundo wangi ngakunga myako nani angi usukumeye uneza ndodomoa kou usiwitu ndogaero chao inene uve mbabe kindu ndadina na atuye ya na baina will We have commercial properties and we have agricultural properties. Tuonyenzia, mimi zita kuwa na nitakumilia chenye utanione. We ndio mkuu, nikinae miyo tongo siya. Kwa uwa. Yeah? Timo bango wanga hii? Yes. Yes, nye ngu kuikia. Na mano waka utelezi, nye ntike mbabo. Nge kwa moyo, sante. Thank you. Awe mane na... Ya Bwana Yesu asifiwe. Yesu atayewe. Amen. Chapa ni kwa asya ni ngomotongi anga imuwe ya nundu wa konenga kuikala na dadi kwe vinda yute kade tena ke dadi nona to ENSA ato hundisi ya maondo mainge kendo kema dadi ona ato hundisi. Ni tunedewa na fellowship kana devotion kila ya maweo na nino na yaani ningu iwa moyo nundu dadi nunenda angu atanio na kila weo mundu ula utanavika dadi nine wanda kulia niki indi nganya mea kwenu katene niki na niwe sitao kwenu kiboyo kana niwe sitao ni woku za akwatite patisu ya kiboyo chuchu na nitu kwende ya kwithi wa unachona ni ingu tungi angaimu vya nundu
ulato achiwa nake newe wina utonyi ula monene na ula tuachiwa nake nungu ikiaka na nuko selela mwanya wa dadi na nuko tutongo esia na nungu iwa moyo nundu wala dadi wadi nene sene vandu waseo wa ndino na nungu tungia kaimu vya nundu dadi nuna tunengie nuna tuete nunendete kututa na ilaya mwiso ngulilika na dadi onanda yeni 29 mwai wa keli tumete kwa anti umwe wa ito kravika weyo nina noete lakini nea dadi nenda kuthiko kwa mabata ambi hata nundu na waka ini nguenda tuika lende na ni nguika undu dadi unambi ye nitongo iwe ni ngai ngai na uye dhayo wake bando baseo amen. Tukambe kumabu kama letu ni kule brothers na mam na muka ndoto ni nzomo kile mui wa mugo nabi semu ya family for remembrance na yendo mwa mina ukuna kubetika ugiti wa huti maana ki kisoma mito aki ki family si ya David non visa da elite eh ni non da mai fu e che te mangu che te ma indi ani ai tuo va u canane no mio va u mamma tu mi ne che lu bu più ani ikiela naone ni wagu ni wausoma wisoma ni Moses Moses eva gube ni asia ndeta family ni tutunga muvea kondwa kutukua na kuoko na kututika na kubika bando ne bamwe na ni wamundi itu yone ni wa han ate we yesu amen yesu amen ngone na one ni wa an as a father in love and a father figure in our family your absence left a deep wound in my heart. It is sad to feel that you are no more with us on earth. But your love and peaceful memories are still our guide. We will miss you greatly and forever. You will live in our hearts and minds. Let's in peace, Daddy. Ingo soma wa esu kuwe. Na ina esu kuwe ele. Abe na uneni wo. Neni wo, we are siate. We loved you, Babu. We love you every day. It is sad that we'll never see you on earth again. From the way you have been treating us throughout our lives, we can never have another Babu like you. We loved you and we will never forget about you. Rest in peace, Babu. Nasia nungu nikiucha moneni ma kuna maua mnaweka mweke lambo pikwe picha sisters yenona
money. Sisters? Sawa. Mwakilisha. Brothers-in-law? Gale kusiele. Nita ni tu, mwaelezo mwagilita nunu ni visa yutu ipa nangasa. Usiwa yuma, alange mageva metu meye bau. Brothers-in-law? Ngeambi ya ndu asomu maivina. Ndibi ya mwame za usomu makaidu problem. Asuwi brothers-in-law, both sides, sisters-in-law, angi maliliga na amona, angi maungama, ana useo. Sisters-in-law, mwabekia bazi, unetu visa, wende na umina yu. Ango zimambi kukota mau, nizina akumu. Ilamu kolo otahumwe wa muyeta, pema labu. Santi. Those are sisters-in-law on both sides. Angos. Angos. Angos naona mbiti pale, naona ingine pale. Angos, aunts. Water. Both sides. Nita ni itangali kwa siombe. Asune angos ma ikandi na hanzi make. Ba James kilu nzao kuya kwa adhoni medhwe vayu doko gende vijine moni ye. Kwa u nasi ye ye. Nasi ya kasi nizimango diwa wa u nanebi zimaisi ya wedina. Kasi nisimambo tiwa huma kuno visa. Nevis monga mehuka ando. Isuye kasi nisi. That was a kasi nisi. Amwendia awasa ameka andi. Nevis utisi ya nasi azu. Na nisi izi. Asante, imeonekana London. Sasa watoto wenu sasa waingie. Nieces, nephews. Yeah. Alame. Ala mwana mungu na. Nawa. Mwana nebo. Aye, wewe kwa mungu. Wesa ije yitu. Kana ingi? Wengi sana. Oh, mana agila mana dah? Wei, nada dua dah. Hei, you mungkin ni mana tu ni onde? Ni onde? Jom Asia, ni faham dia kat dekat ni itu. Asia, Asia. Itu orang kuasi. Puni family, nenek, family kita mahu mengge, ruane, ina ni tu membawa mahu siap. Thank you for the yes of beri sana, aka. Aya, naenda kumalizia, wangalia kama ambao kuna nguruwe ambao nimeacha, kwa maana kulingana na my program, kifamilia,
Ai naume mbaga titumeva. Nyo grupu ya mwiso. Inaume. Ai naume ya mundu. Ilonda aisie eyanene neze. Ewa ni jelo ba. Amuji mwe ngwatiria ba. Andele ivange. Aya, atu manengete, tumaito. Atu endawana visa yo. Tata meva, meva waba kubi. Oh, Adonis. Oh, Adonis. Who have stolen from our family? We want to know you. Runene u meonene. Na muda mwa. Adoni. Adoni maiva. Utoa. Maiva. Oh. Uzuno kunena. Uzuno kunena. Uto ino kunena. Atumia ngendozi yekana. Inyunga. Ako wangwena mwondo kutuma inyunga. Kwa mwondo elu wanea kwanda ya. Kana majirani. Ate imu wangai mwaseo. Ini mwaseo. Mwaseo ingi. Ini mwaseo. Eka ino zamano. Nambe kwasi ya. Nete pole. Siapa manusia mudah ambika tuan deh, wan membayar kandi, manusia biji, gimana pola? Eh nak kau kau ikan sami, uzi kau kau mana? Hello, ada kan? Kau ini nasi pola siapa? Nasi mudah ambika, wan membayar kandi, wan membayar tuan biji. Bambi di nyonya, di mana pola? Kita tu di sini. Kita tu di sini. Nawa di kuake, mana yang kawan Nessa, muka ya. Kita itu untuk mukulia, apa dia? Kelakar ni cuci, ni cuci. Neng ini atau ini tas yang mukul museo. Naya kan gay, eka kakak domu, balawa yang mati. Thank you. Uwa musiwa, eka ni madu, uwa biti, nawa munge, esahul. Nundo niwe mwailisi kitu kitu ambaye na mudito welfare kangeza welfare friends wa Monyo Market digital kamoka WhatsApp group hen plus nahe eh ha hen nahe yuni azeta kindi and other groups. Alamu itu nomba ni, kulamu nomba ni. Nundu wako ili chathi, kini tamu tambua na imu atambua. Nundu wevi inda yu. Enda ita government representative. Kula tina akeba. Eitha. Emezisi. Tabikabu. Na ndana abikabu, government kikulia. Kana wakani woku thoche alangi utomo thoche. Government DNO assistant chief. Wendi, uwe kitiyo tia tubanga. Okay. Sina inu kune. Uba uweba. Udo keitha kihili.
nondo kwego bende kandwa nini nandengi itikibangie mona kiilio kiilie yu wou thai wizi wibana ndwikite mask ona wigatika utula miao ajikale noaya itikale ribayonde nyosa mwana one nengane pole siakwa na famili yakwa kwa kwa debiti na siana siake namba mbiki kwa jumla mwene pole nyaziani na sisanchibu kwa kwa chake bikie watene tabangiria kila kindu chonde na ambo semba nayu ni asia kila umwene wewiondo umeawe ilie nenena bu ndo silikale kwasia ndo silikale zovya mwene ndi yate mwe uye mea ila zeke iwe wiki ya mask na kukip distance na hindi mundu wa hikala kwake masala mailete saa hile wa hile za nomba kwa kwa na heza ni kindu uwe nda kuja wa hile kuhua kwa kwa ukaya ya te mwe uye kiu ezirikale yenda ututu vya nondo kendo kini kithi iwe kikali kiu ndo kinezi ya wakili ndo wema kuya ingi oe za uona pandu pe ubika makanisa mabingwe kwa hitha angu kuhuta ati ya meao ititono bingwe wa maundu wande kande kuni mwati imea ya serikali ndo kwa sia nikana kwete kwete ya likale dina sia ndo mak mayo ndio bikapau anenge kimwea mwuma ba mweno kenesa mwizi muka sobe nila kila kizi weo masia maye tonya kupika na hindi toka umuakilisha. Nye ni mutui wa ikandi the other side. Nita waroda wa mawea wakamui. Gaya mukia kisie na imuone ya useo. Nibu kapa. Asanti watu wakariyo banki. Wakusimama na sisi. Ni asia hitu wabika mweso. Nani enda kuita mundu wa musi. Aye, enda ita mundu wa musi. Atu unge mubea. Na ikanisa ngei nenga mwana hindi. Itu nenga mwelekio. Wandu tuma watu hudi. Hiyo nziane. Huu mundu wa musi mbaloka. Wambuga. Tugia ubea inyonde kubala na kwati wa nondodo ili na mani yalu ya wajimu mwinge na kuna kitu kia kanisa ubea kati yonde ala lako manao kama mlena ujulongi laki kubala unge ya ubea na nulwala manao kama nulu ya mana uisi ya chito jo baese mani kumanga hii Madu nengo kia kisho. Na baka umonde neo na malela ukabala ito. Wawu ya sali sana. Idia ito nofo omoeba. Lakini ngai. Ulawe uweze meko paseo. Noko hiyo omoeba leza. Iminea. Nenela na familia nyon. Nye alasa. Mwanata ni wadomu haa. You are the son, then get a day in a family too, who make a move there. The family in a Mepago de Lumu, the foundation is here. Whoa, the Umaba, the number of Mosima Museo, the Maracomanga, Piana Marena, Masia Mo, Roma da Mo and Wadi Bear, and I was a Wadi Mosu, and I even got a Zap. We hear no car, the Lamondra, I can't let the Colombo me, and we look at it out of the board there. Amen.
Asante, neasia kanisa wa msewani, nafasi ni yenu mweke huwa. Mwanya ni witu kanisa ya si msewani, ni kanatu wiki ila. Ila ya kanisa ni yaji na cross, na kioko. Eka bandu ba ekanisa yesi misewani endwa ni mukedi ndayani ya Yesu Kristo mwe ni museo amabinda onde igie na yesi misewani tete twe teidi musie na kunenga ne okia kisio indi tuenda kwa samwana sahani utie tie okia kisio kwa nyumba na siana siake mwendo wake na siana siake na nyanya alama tane tete ne dyanna musie na tuyase kana mutumia u David Mwatu ni mutumia ai na uya mwingi ikanisa ni ya misewani na mutumia ikwete wea otondo mudukumi wangayulo nutaba nasi waisi mutumia uu kitha wana iboyo nduani na niasia ni katika ndua ino ingaliko nino ila ni member ni wei tongo isi kiboyo changali tukita kiboyo cha Benson na hindi kanisani ni itongo isi wea mwingi wea munene ulani wa utongo isi ya udhembi na mudena wa mudia matuku 18 ni wadhukumie na nye mwene na mwonie nina atumia na pastor tu hiyo ofisini aile totewa ni sana toa mkulia kanano kudhukuma na atu ya no kweyo mesia na kwa kitumi changa hii okila amunenga binya na adhukuma indi tuimina ni tuwa nenie na ke na taa mwea na kanatuwa mutaa adispitali nono nituoni ya mwawu na hindi kana siyechewa kitu ni kuhitho watu watani siya nake udena usu nye takwa ndia amuona ingi na kwa kitu mikiu misewani ndia atumia ingi na yu undu tine kalayo bisi yu tikuna visa ukethi ya tijisi uni wachuma tike kalata nundu anedha wakatikati wa itu na hindi kila kibina ni kiu cha mundu wane kalawa kubina aku uyithi ya ndevo na ndevo ukaingi na ndwe mwana hindi kitumi ni changa hii hivye nundu tia iki imerandeto ekatu asikana ngaiye kie kuenda kwake atunenga David na tuwe kalana ake ibinani ila itunengete na mutumia ikithito mudhanga au na tuiki ya ki nundu tia iki imerandeto kana nuendia wala paseo na hindi ngai haya ndia kamukomia na mugo mwe Yesu na hata iwe. Amen. Nye mwea. Hii ni asia ni tuwa mina maungu alati ya litakika baba anienda kwa samanya u ni wetakana kuma bayu tuitwa mwe musikondo wa kuikwiti ambuwa ni tano anduwa podo kala maili itakuliku u ni asia ni achungaji diyo wataenda kuko kwa huu ni asia nato mina position ni enopi Mary kwa wabi pastor diyo uombe diyo tufungukane tuende huko Mary ayuka ukuya nandu pastor waweta atapani ya onde nandu mamusi ni mwame udhiku ya vahave liu newa vahave liu andu alangi muigachie liu ya liu ya ngombe siyo iwe nondo wenyu kwa huu mwituwa mwine mwa liu na asuma hithi musi na meri ya tana aboya kwa request ya kwa ya nyanya mae kandi ni mwye pro MC nonoa anana ya mae kandi makunwe visa maiva ni ya sivyo ndetu ya nana ya tuya ni ya pala kini ayo ala wegu mana
Klaus. Maiva. Oh, yeah. Eh. Oye, anosi ni mwa piki amba abzizi ya lelo. Ini kwa mwa ugido ulili kana. Mwe te, lefa duke kalikuwa la mnama he. Duke mewati bani. Ewa nangu ugido bimu. Ita wa anga li. Ita wa anga. Na kianga unge na uzu ukite. Ulozi ya ito uzu wa embe. Auka mbola mumezi ya bike. Mzee wa ndai ya mzee uzu. Na hindi pastor hithi nge ya baika nobo ye. Mary ulawe unetua. Ini mubia. Tanga iwa itu mazeu. Tenda kutungi ambia iyo ba nando wasobe wonde. Iwa itu na wizibe na itu. Iwa nanga iwa itu ndugu kile ba nando ba nanga iwa itu ni. Tuo ni bina wagu. Atuo na wasewa wagu iwa itu. Iwa mama na itu iyo ba. Na itu kutungi ambia nanga iyo ndo wau. Na inga iwa itu ni ende. Sile ba nando ba nanga iwa itu becha. Ogla kiende iwa itu asa iwa itu. Na inga asa madu tenda kwenye ngana kwa kwa iyo asa iwa itu na. Eno ma galame uti longa iyo asa madu maicho sa. Kile kiasi metro ni me nanga iwa itu. Ina nikuondoa safari na kutumwa baadhi baadhi na kutikuondoa udumu siamu yao mdukumu wa kungai tapo yosubi ugonde aiwa itu nziani alakuo kuiselenga ili kana mite na itu mtutongo siamu aiwa itu wa itu mende kilisonga aiwa itu tuona dosu delete mui mtu kutungi amubia kanga aiwa itu na kutoe kia na isitu sionde amenga aiwa itu bila tia kitania inenga kwa tuike nesa na itu adima ili tuike nesa na tuone osio si tuani ya Yesu Kristo itu akumoya. Aku ima sanduku kali ini ngewe naye ni jasia ninye ni dino wa microphone I'm only human I'm just a woman. One day at a time, sweet Jesus.
blind, but now I see. Through many dangers, toils. Decoração, operator, attendant.
Ngoja kwanza tuweke mwili, please, and then you remove the machine inside. Please, kwa isani yako. Basi. Sana, kipindi cha kurudisha mchanga kwa mchanga. Kwa sababu roho ya mpendwa imesha tangulia na kwenda kwa muumbaji. Andi komeasia huu, kana dayu, kana beba, usioka kwa mumbi na mudanga, usioka mudangane, wano umie. Kwa mwenao, na mama kethi wa andumake, na ngai mwene ya kethi wa, kwa mwenao, ngai wo, na kagie medho I onde, medho ni mo, na kikuki ikethi wapo ingi, kona kuikethi wa ingi kumeta, kana kuia, kana wo, maundu mambe ni mavitu. Na una wikalite kivila na chao sumbi Asia, sisi ya nengu tuwe maundu onde meu. Na Asia andika, nikithu andeto hii nisi ya kithito na nisi ya u. Ninye nye ni Aliva na Omeka, mwambililio na muminukilio. Nga munenga ulawi na wawu ni manzi mandongo ya manzi madhayu mana. Ulawu kila siyaka atiwa maundu asu. Na kwangethi wanga hii wake na kia kethi wa mwana wakwa. Indi alama kia na alama tetikila na alama thatasia na owani. Na ilalai na aoi. Na alaithimame buwana no na onde alama ne na ahungu. Kiandacho kikethi wa hiyani ilayaka na amu waki na mobility. Na yonio kikucha akeli. Tero siangai kitu kiaksie. Nondo ni utuatha undu wa musimweu. Ni utuatha undu wa utuwa mweu. Ni utuatha undu wa kuthela kwa kiku na kumeta na methwe. Andiko measia wikethi wa kiku andu make. Ala masia isie mwana tondu tuwana maandiko. Na ala mamuiki iye mwana. Na ala mekalilie ngosyo ndini wa utheu na ndini wa ulungalu. Ala menda ulungalu na maweka. Mwe inamu kiakishie na mwe inamu one usio. Nikuli hatu nengwa mudanga. Ala meba asanga. Tashudia shobyo ni ya hia. Nikana tuya nisia wadha wanga. Mususu mwana kewa dhafi. Kutuka mukatha mwia inalaika. Tukinambadisha ndaiya. Natuka sumbika kamwetele wote. Mususu mwana kewa dhafi. Kulaswa itatwa namatu maikoba maikoba mekoma etikili ya inamona mosiusi mwanake wa dhabi tutevye iwi anagele kanyo ya Yesu. Yeye kila kwenye kwanza hii. Abi ya kisha mwa wanga ili mwa serikali wa kudiposi. Mikana mwa kandi wete ndoa hiyo. Ndio ni hapo ndio kidogo. Kitu utu na mlangani kwa na kisha ngai sura ya ngai sasa. Ndio mwana usipinge achana. Usipinge mama. Ila so wana ibu wana ibina ya dela. Kona kwa japano denya ukite. Aloko si matumba na munga nisio wakiti. Yesu esi asu nipongeva nye.
tukawiwe, tukawiwe, Yesu wa. Cha mi bila faham kuwa ni yako zam angalau ungeniambia eti unakam nitulize ham wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Natamani kujua what your plot is. Ata landlord upeana notice. Aki Maulana, ingilia kati. Peace ni expensive but worth it. Kwa nini uliamua kutangulia? Diet yangu imechange, tabia kulea usingizi na kutamani kushoto kulia, unakuja lini? Nitabasamu tena. Unanitenda, aliyekuchukua sijui nani alimtuma. Maombi ni ati wakati rudi nyuma. Joni nikirudi nikupate kwa nyumba. Jiji zimeshikana ni ngumu kuvunja, but kauna raka nenda kwanza. Niko na ibak sijalala, na usalimie Maulana. Iri salama.